participation kwa sababu kuna bill imetembuliwa kwa Senate ya kuweza kwa extend term limits of MPs, MCA na wakina president. Ati mtu asafi 7 years, not the 5 years. No. Mimi nataka kusema kwamba hata kama mimi napenda kusupport Ruto na Raila whichever. Mimi you are not going anywhere. Kitu ila sitakubali hii Kenya mtu aguze. Ni katiba ya inchi. Wale waliandika katiba ya inchi hawakuwa waenda wazimu. Yeah. Shida ile tuko nayo hapa hii Kenya, viongozi wanakuja hapa wanatafuta uongozi kutumia hiyo katiba bado. Deni wakishafika kwa mamlaka kule juu wameshinda kutufanyia kazi kwa ground. Wanaanza kutafuta njia ya ubinafsi wao wenyewe kujitakia makuu endelea kukula. Sasa hivi je mmeshindwa kutusaidia huko chini ground kuunda mabarabara na hospitali. Mmeshindwa kabisa pesa mumeipa yote mmekoma mifuko. Mmeanza kusema sasa mtaka kujiongezea atitabu limit ya 7 years. Tutakufa sisi wote. Hivi you can utilize 5 years kufanyia wananchi kazi. Hiyo miaka 7 itakuwa na umuhimu gani kwa mwananchi wa Kenya? I'm saying that is a impunity of highest level. And I must be condemned to the highest standard possible. Nasema mimi kama buldosa, Patrick Mule. Hatutakubali miaka iongezewe. Ruto, miaka yako ni 5 kama marais wale wengine wamehudumu hapa hii Kenya. Miaka yako 5 ikiisha, wewe either ukuja back utetea kiti yako na ile mambo umefanyia wananchi ama uende nyumbani. Wananchi ndio wataamua definitely. Because tuko na democracy kwa hii hiji. Kitu nataka kusema ingine ni hii issue ya ukabila. Tuaje hii story ya mtu wetu. Mimi si hata nachukia wa Kikuyu by the way. I love them. Kwa Kikuyu ni manaibu zetu pale Ukambani. We are the married with them. We are pale Muranga. We are married with them. Kwa Kikuyu ni mashemeji wetu, you know that. Lakini hii siasa yetu ya kukaa mkisia hapa mtu wetu. Na hiyo mtu wenu hakuna kitu anawasaidia. Sasa ile majenzi vijana wenu walikuwa na ulio kule town. Na maskari. Hakuna vile kashego alitokea kwa media kusema vijana wanauliwa. Hakutokea. Lakini kwa sababu sasa hii anaenda kui beach na anaanza kuja hapa ground akilialia hapa na kuja na so many allegations of puzi ndio tuweze kumpata kumpatia sympathy. The same same mmesahau nyua Kikuyu. The same same Ruto alikuja kwenu hiyo tactic ya sympathy. Akiwaambia Uhuru kijana yenu atamtesa. Mukasema yeye ni bishop ndugu wa Yesu, fanye tu support. Ni mwadhani yango sho, sijui nini, akapiga kipindi yote yeye akaenda makanisa yenu yote akasungua makanisa yote mudikanya makanisa yote, akaabudu na nyinyi. Mukaiba mpaka ile nyingine wa Kidhomo, mukadance huko na yeye. Ile wa Korino, eh? Mukasema Ruto 5 fresh. Mukatukana Uhuru. Mwika Kenyatta kijana yenu. Sasa saa hii the same stupidity. Ndio mbona kurudia kwa kashako na anatumia tactic. Mtu kama ameshindwa kufanya kazi, akwende nyumbani. Aende nyumbani. Sasa simba ni clear. Hey. Wa Kenya ni wengi, Kenya wamesoma na umuhimu wa kuongoza hii nchi. Na wako na masomo. Yeah. Mimi kitu ajende bwana, wacha bwana. Kila mtu akiwa na nafasi aongee. Sasa tatu tu aongee, ni hiyo introduction. Kile mimi nataka kusema. Kile mimi nataka kusema. Introduction. Hiyo introduction hiyo. Mimi nataka kusema ni wengi bwana. Mimi nasema hivi kama buldoza wananchi wa Kenya. Jameni, mimi kama kijana ambaye nimesalia kwa inji tumesoma. Tusikubali katiba ya inji iguzwe. Na wewe anaongea. Tusikubali katiba ya inji iguzwe. Na wa Kenya wajeni kulalia kama mafala. Amkeni. Friday kila Mkenya yote atokezea aenda pale Senate. Yes. Utoe maoni yako kulingana na article 118 sabatiko 1B ya public participation. Mwende pale mwekezaji your democratic right. Mweze kupenda maoni yako. Kwa nini namba 1 huyu kwa senator? Things are not as business as usual. Kwa mimi nasema hivi nikimalizia. B. Kalonzo Musyoka, uko na nafasi ya kuongoza hii nchi. Ukiwa na Matiangi. Matiangi na Kalonzo out ndio wanaweza kuwa option hii nje kuwa president. Lakini kama wananchi wa Kenya mtawadharau.